السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله القائل: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الجن والإنس وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu mnaonifuatilia kupitia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, baada ya kukaa kimya kwa muda kiasi, leo tumerudi na mada adhimu, mada ambayo niko na imani kubwa kwamba wengi mtaipenda na itawasaidia kwenye maisha yenu. Mada yangu ina anwani inayosema sihrul qada, sihrul fada au sihrul mawqi'a, au katika lugha ya Kiswahili tunasema uchawi wa nafasi. Uchawi wa nafasi. Kwa nini tumeamua kuzungumzia uchawi wa nafasi? Tunamaanisha nini tunapozungumzia uchawi wa nafasi? Kila mtu anaelewa maana ya nafasi. Nafasi maana yake ni kwamba mtu kupata kitu fulani ukawa unakiongoza au unakimiliki, ndo tunaita ni kupata nafasi ya kitu fulani. Leo kuna watu wengi sana wana nafasi katika maeneo mbalimbali. Aidha una nafasi kazini, aidha una nafasi mahala unapofanyia biashara zako, aidha una nafasi nyumbani, una nafasi katika sehemu yoyote. Sasa ile nafasi unaoipata huwa kuna uchawi unafanyika kwenda kinyume na ile nafasi yako. Kwa kila mtu mwenye nafasi yoyote kwenye maisha yake anisikilize vizuri, kwa sababu mada hii itakuwa inamhusu moja kwa moja. Na labda niwaambie, mara nyingi Mwenyezi Mungu akiwapa watu nafasi, Mwenyezi Mungu akiwatunuku watu uongozi, akiwatunuku watu ufalme na kumiliki, katika aya nilotangulia kuisoma Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Kulillahumma, ewe Muhammad sema Allahumma, ewe Mola wangu, malikal mulki, Mola ambaye unamiliki ufalume, tuutil mulka mantasha, wewe ndio Mola ambaye huwa ukimpa ufalume umtakaye, watanzi'ul mulka, na unamvua ufalume. Tusimame kwanza hapa. Kuna kupewa na kuvuliwa. Leo kuna watu walichaguliwa na mheshimiwa rais, na baadaye mheshimiwa rais huyo huyo akaja akawavua ule uongozi. Sasa tuelewe, unapokuwa kwenye nafasi yoyote, ilinde nafasi yako isiweze kuvuliwa. Kuna mambo mengi mno yanayopelekea kuvuliwa nafasi zetu tunazozipata. Tukija katika maisha ya kawaida, unapoa kazi, unaaminiwa na mheshimiwa rais, ama unaaminiwa na mheshimiwa waziri, ama unaaminiwa na bosi fulani, ama unaaminiwa na tajiri fulani, baadaye unakwenda kinyume na yale matarajio yake ile mtu alokuchagua, atakutoa katika ile nafasi. Sasa kwa sababu kazi ya kupandisha watu ni ya Mungu na kazi ya kushusha watu ni ya Mungu, lakini wako wanadamu ambao wanaweza kukupandisha katika cheo na wanaweza kukushusha. Sasa kama wako wanadamu wanaweza kupandisha na kukushusha katika mambo yetu, Allah alipozungumzia tutil mulka mantasha wa tanzi'ul mulka mimantasha, kwamba Mwenyezi Mungu mpa mtakaye na umshusha mtakaye, hapa sana sana inakusudia ule uongozi unaohusu mambo ya kidini, mtu kuwa mufti, kuwa shekhe wa mkoa, kuwa shekhe wa kata na mambo kama hayo. Lakini katika mambo yanayotuhusu sisi kama sisi, wako binadamu wanaweza kukupandisha na wako binadamu wanaweza kukushusha. Hapa nataka kwanza tupaweke sawa sawa. Na leo katika mada yangu nitakueleza mambo ya kufanya ili upande, na nitakueleza mambo ukiyafanya utashuka. Utachagua mwenyewe, unataka kupanda, unataka kushuka.
Kama unafanya kazi, unafanya kazi kwa muda mrefu, hujapandishwa cheo, leo nitakueleza hapa kwa idhini Allah, nini ufanye cheo chako kipande. Lakini kama uko kwenye kazi, alafu kuna mambo fulani ikiwa hutoyafanya, wakati wowote utashuka kwenye cheo chako, wakati wowote utafukuzwa kazi. Tuanze na Nabii Allah Adam mwenyewe alayhi salatu wasalam. Tuanze na yeye. Wakati Mwenyezi Mungu alipomuumba Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam, alitaka kumuinua, alitaka kumtukuza. Mwenyezi Mungu akasema, wa allama Adam al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika. Mungu anasema, mimi nilimfundisha Adam. Tazama, Mungu akitaka kukuinua, kwanza hukuletea prosesi fulani za kupitia ili aweze kukuinua. Sasa Allah anasema, wa allama Adam al-asmaa kullaha. Mungu ndiye aliyemfundisha Adam majina ya kila kitu. Thumma aradhahum ala almalaika, kisha Mungu akayapeleka vitu vile kwa malaika. Faqal, Allah kasema, ambiuni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Nini mulisema? Kiumbe nitakayemuumba atakuja kumwaga damu, atakuja kufanya uovu, atakuja kuwa mtu wa hovyo. Sasa nitajieni majina ya hivi vitu, ikiwa yale mlioyasema mlisema kweli. Kalu, malaika kasema, la ilmalana illa ma allamtana. Mungu, sisi hatujui isipokuwa yale tu uliotujulisha. First of all, Mungu alimtukuza mzee Adam kwa sababu ya elimu. Jambo la kwanza, Mungu alitumia elimu kumpandisha Nabii Adam. Usitake kupanda cheo ukaja kwangu kaniambia, shekhe, nahitaji dua nipande cheo, na hufanani na hiyo nafasi tafanya watu dhuma. Fanana fanana kidogo, hata kidogo tu, alafu sitakufanyia, utapanda kwa idhini Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu alipoambia malaika mtajieni vitu aliposhindwa kutaja, Allah ikabidi amwambie Adam, ya Adam, ambiuhum bi asma'ihim, watajie hawa majina hivi vitu. Nabi Allahi Adam akawatajia. Falamma ambaahum, Nabi Allahi Adam alipowatajia majina vile vitu, qal, Allah akasema, usjudu li Adama, akawambia malaika, sa wa ifqala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Imekwenda aya mpaka mwisho, wa ifqulna lil malaika tisjudu li Adama. Aya ikaenda mpaka mwisho, Allah akawaambia malaika, sasa kwa kuwa mmeshindwa kutaja majina ya vitu hivi nilivyokuonyeshani, basi mpeni heshima yake Adam, kwamba kuanzia sasa Adam atakuwa ndio mkubwa wenu, kwa maana Adam sasa anashika nafasi. Na mimi nataka nikwambie, mwanadamu ni kiongozi wa malaika, mwanadamu ni kiongozi wa majini, mwanadamu ni kiongozi wa wanyama, mwanadamu ni kiongozi wa miti, mwanadamu ni kiongozi wa kila kitu. Vitu vyote unavyoviona vimeumbwa, vyote vimeumbwa kwa ajili yetu. Malaika wameumbwa watuhudumie sisi. Kuna malaika wa riziki, kuna malaika wa kadha wa kadha kadha, watuhudumie. Wanyama wameumbwa watuhudumie, dhallanaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun. Mungu anasema, nimewadhalilisha wanyama kwenu, wapo mnaowapandia kwa shughuli zenu za safari, wapo mnaokula nyama zao. Ma khalaqta hadha batila. Katika nyingine Mungu anasema, kila nilichokiumba sijakiumba kwa batili. Sasa Nabii Allah Adam tunamwona hapa alipanda, alipandishwa nafasi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupewa elimu maalum kabisa. Baada Nabii Allah Adam kupewa nafasi peponi, nini kilitokea? Nafasi ikamtoka. Nimekwambia mada yangu nitakuelekeza, ukifanya nini utapanda, ukifanya nini utashuka. Nini kilitokea na Mungu alimfanya nini? Tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Mungu anampandisha mtakaye na anamshusha amtakaye. Watu'izzu man tasha, na anamtukuza mtakaye. Jamani, hapa aya inaeleza vitu viwili tofauti. Mungu anasema anampa ufalme mtakaye na anamondolea mtakaye, na anamtukuza mtakaye na anamwangusha mtakaye. Kuna mtu kupewa ufalme na kuna mtu kupewa kutukuzwa. Vitu viwili tofauti. Kuna mtu unaheshimika lakini huna nafasi yoyote.
Halafu kuna mtu unaheshimika na una nafasi fulani. Sasa Mwenyezi Mungu anazungumzia yote mawili. Anazungumzia kukuheshimisha na anazungumzia kukupa nafasi. Nini kilitokea kwa Nabii Allah Adam? Sote tunajua kisa ni maarufu, sitaki kukielezea kwa sababu ni kisa kila mtu anakijua. Kilichotokea tunda tu ambalo Adam alipewa Mungu samawati wa ardhi. Alipewa kila kitu. Ila Mungu akamwambia kitu kimoja tu asifanye. Kitu hicho akikifanya kitamshusha katika ufalme. Na mimi nawaambia hakuna cheo kisichokuwa na masharti, hakuna nafasi isiyokuwa na masharti. Kila sehemu unayokaa lazima kuna masharti ya sehemu hiyo. Nabii Allah Adam alayhisalatu wasalam masharti aliyopewa na Mwenyezi Mungu asile tunda la mti fulani. Baadhi wanachuoni wakasema lile tunda lilikuwa halina madhara yoyote wala hapakuwa na sababu yoyote, ila Allah alikuwa anataka kumuona tu Adam anawezaje kusikiliza amri yake, na atakapopata majaribu anawezaje kukaa na kusimama na misimamo yake. Lengo lilikuwa ni hilo tu. Na ndio maana Nabii Allah Adam alipokuja kula lile tunda baada ya kuterezeshwa, fa'azallahu mashaitana anha, Mungu anasema shetani aliwaterezesha wawili hao. Walipotereza na kula lile tunda, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Adam shuka duniani. Kumbe kule kushuka duniani si chini huku, kwa kumshusha chini. Adam alikuwa juu mbinguni, alikuwa peponi. Sasa Allah akamwambia shuka duniani, ba'dukum li ba'dhin adu, huko mtaenda kuwa maadui nyinyi kwa nyinyi. Tunakwenda nukta baada ya nukta, kama vile Saidi na Shaibacho, nukta baada ya nukta. Tunataka nuktatan, nukta tunakwenda nayo hapa. Nukta ya kwanza, Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam alipewa ufalme. Nukta ya pili, Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam anavuliwa ufalme. Nukta ya tatu, Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam anadhalilishwa katika ardhi na Mwenyezi Mungu. Ndio tu util mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha. Zote tatu zipatikana. Tumesema nukta kwa nukta leo. Hatutoki hapo, ni nukta kwa nukta leo. Sasa Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam aliposhushwa duniani kwenye idhilali yake, sasa kaja kuishi maisha ya kudhalilika. Kwa hiyo unaposhindwa kuhendo nafasi uliopewa, jiandae kushushwa, jiandae kudhalilishwa. Unaposhindwa kuihendo nafasi unayopewa, Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam ameshuka duniani. Baada ya kushuka duniani akaanza kutafuta kulima, kufanya hivi, kufanya vile, ndo maisha yakawa jinsi yalivyokuwa. Sasa nazungumzia sihiri ya nafasi, uchawi wa nafasi, namna mtu anaweza kurogwa na kuondolewa kwenye nafasi yake. Yani hiyo nafasi ulionayo ndugu yangu, kama yeye ni mwenyekiti iwe wa serikali ya mtaa, iwe mwenyekiti wa CCM, iwe mwenyekiti wa ACT, mwenyekiti wa Chadema, iwe wewe ni CEO wa kampuni gani, iwe wewe ni imamu wa msikiti gani, iwe wewe ni mkuu wa idara gani, iwe wewe ni rais, iwe ni waziri, iwe utakavyokuwa, uelewe hiyo nafasi uliokaa una vita kubwa unapigana nayo, kwa sababu hakuna mtu anayependa ukae hapo. Na bahati mbaya hata wanaokupiga vita ni watu ambao hata wakipewa nafasi yako hawawezi kuikalia. Mara nyingi wa hivyo hata wakipewa. Sasa siri ya nafasi inafanyikaje? Hapa ndo nataka sasa nikueleze vizuri. Mtu anapotaka, anapokuona wewe uko kwenye nafasi unamiliki kitu fulani, kitu cha kwanza watachukuliwa panya. Panya tunawajua. Panya huwa wana tabia ya kutumwa kwenda kuharibu kazi za watu na mambo ya watu. Panya utumwa katika chuma ulete, lakini panya pia utumwa kwenda kuharibu mambo ya watu. Panya wana uwezo wa kwenda makaburini. Leo kuna mtu kwenye nyumba yake, dalili ya kwanza ya kujua kwamba wewe una nafasi halafu watu wanataka hiyo nafasi yako uondoke, au una heshima, watu wanataka heshima yako iondoke. Nimesema kuna nafasi na kuna heshima. Unaweza kuwa na nafasi usiwe na heshima. Wako watu wana nafasi kubwa lakini hawaheshimiki. Mtu anasema yule simuone vile vile bwana mtu mkubwa, lakini yule mambo yake. Na wako watu wana heshima hawana nafasi. Kuna watu hapo mitaani mtu anaishi na anasema yule bwana mashallah, watu wake wanamheshimu. Watu kwa nini, nani yule?
ah, yule yupo tu. Ni nani? Ni diwani? Hapana. Ni mbunge? Hapana. Ni waziri? Hapana. Vipi? Ah, watu tu wameamua kumheshimu, iko hivyo. Sasa utakavyokuwa, panya wale ndio wana tabia ya kutumwa makaburini. Unapolala kwenye nyumba yako ukasikia mchanga umemwagwa juu, alafu alomwaga umuone, ni dalili kwamba wewe kuna kitu uko nacho watu wanakitaka. Naizungumzia nafasi ya nje, alafu nitazungumzia nafasi za kiroho, zile za ndani kabisa ambazo kuna wale mahudami mtu na kuanafu, kuna wachawi wanawataka hao wawatumie, kwamba wewe unaonekana ujui namna ya kuwatumia, wao ndio wanakulengesha katika mambo mbalimbali. Dalili ya kwanza, huwa anatumwa panya akija kwenye nyumba yako kumwagika mchanga juu ya nyumba. Ukiona mchanga unamwagika juu ya nyumba, basi ujue kuna nafasi inatakiwa uko nayo, watu wanataka kukuharibia nafasi yako. Ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, hao panya wenyewe kuwa wengi katika nyumba, wa kuzonga zonga. Inafikia mahala mtu anakuwa na panya kwenye nyumba, anawaekea mtego, anaeka na sumu, asubuhi unakuta kitoweo kimeliwa na mtego uko vile vile na panya hajanasa. Hii tokea sana. Dalili ya pili ya mtu ambaye anakwenda kurogwa, kuharibiwa nafasi ya ucheo chake, nyumba kuwa na panya wengi. Dalili ya tatu, nyumba kuwa na wadudu wengi. Sisimizi au wale wadudu gani, si wale wengine, kunguni, si nani, anzi wengi kwenye nyumba. Hii hatuzungumzi ule uchafu, kuondoa uchafu. Ukiwa na uchafu hiyo ya kwako, lakini unakuta nyumba safi, iko vizuri, lakini nyumba ile imejaa sisimizi, imejaa wadudu ajabu ajabu, ni ishara kwamba katika hiyo nyumba kuna mtu humo ndani. Jichunguzeni, kuna mtu humo ndani ana nafasi, inawindwa nafasi yake. Kwa hizo zinakuwa ni kama elements, ni kama dalili za kwamba wewe unakwenda kuchukuliwa nafasi yako. Dalili nyingine, kuumwa maradhi ya mgongo. Watu wengi wanaumwa maradhi ya mgongo. Jamanini, maradhi ya mgongo. Mgongo ndio unaotumika kukalia kwenye kiti. Wewe kuna kiti unakikalia, unapokaa kwenye kiti kama nilivyokaa mimi hapa, mgongo ndio umetumika kuweka stamina nilipokaa. Asa huu mgongo ndio unazuia. Na ndio maana utasikia hata mtu akipandisha mashetani, yale majini wanasema kiti wetu huyu. Kwa nini wanasema kiti wao? Kwa sababu ndio nafasi yao ya kukaa pale. Kwa hivyo unapokuwa unaumwa na mgongo mara kwa mara, yani kuna mtu maradhi yake ni mgongo tu, yani yeye kutwa kucha ni mgongo, mara nyingi jichunguze, kuna nafasi uko nayo. Na nafasi nimesema sio lazima uwe kwenye kampuni fulani, si lazima uwe kwenye taasisi fulani. Nafasi hata nyumbani kwako, pengine wewe umeolewa, labda mwanamke, wanawake sana wanakuwa na iskesi za migongo sana. Labda mwanamke umeolewa, alafu mmeolewa labda mko wawili, mko watatu, mume wako amekupa sana wewe nafasi kwa sababu zake binafsi. Sasa hiyo nafasi hiyo ndio inataka kukutoa roho. Sasa ndio utakuta unaumwa sana mgongo. Kwa watu wenye maradhi sana ya mgongo, mara nyingi vita yao ni vita ya nafasi. Utakuta hata mtu akitaka kukupatani ya kukupongeza katika kitu, utakuta kupiga mgongoni, mashallah. Kwa nini? Hapa ndio kwenye kila kitu utapigwa mgongoni, akupigi tumboni wala akupigi kichwani. Umetoomba akili mtu afanye mashallah, atakupiga mgongoni, mashallah. Kwa nini? Sasa ile mashallah inaweza kuwa ni hatari ile. Mtu anaweza akawa anakuambia mashallah, kumbe anaingiza vitu vyake. Mara nyingi uchawi ukiingiziwa mgongoni, unakwenda kupoteza nafasi uliyonayo. Kwa hivyo kuna watu wana vita ya nafasi kwenye maisha yao. Nafasi mlizo nazo, kuna watu wanazitaka, au kuna watu wanahitaji uondoke kwenye nafasi. Na Mwenyezi Mungu anasema tuutil mulka man tasha, uo ufalme Mungu utoa kwa mtakaye na uondosha kwa mtakaye na umtukuza mtakaye na umdhalilisha mtakaye. Kwa hivyo basi, kama hivyo ndivyo uchawi unaweza ukafanyika, nini ufanye ili kulinda nafasi yako, ili usije ukarogwa ukaondoshwa kwenye nafasi yako? Uchawi wa kumondoa mtu kwenye nafasi upo. Sikiliza hapa, wale wachawi wa Nabii Musa walipokisema kumwambia Musa na Harun, walipodhani kwamba Musa kaja na uchawi kama wao, kwa sababu wao wamezoea kurogana na kuondoana kwenye nafasi, wamezoea. Walipokuwa Musa anawaambia kwamba mfateni Mungu na nini, Musa anaongea na Firauni, hawa wachawi walisema hivi, qalu in hadhani la sahirani. Wachawi walikuwa wanawaambia watu wa Firauni, hawa wawili ni wachawi, yuridani, lengo lao hawa wanataka an yukhrijakum, kuwatoa nyinyi
min ardikum, katika nafasi zenu. In hadhani la sahirani, wanajua kumbe kuna uchawi ambapo unatumika kumtoa mtu katika nafasi yake. Wadhiheba bitarikatikumul muthla, anasema na vile vile wanataka kukuondoeni mila zenu mlizokuwa mmezitunza kwa muda wa miaka mingi. Sasa hapa tu peke yake haina tuthibitishie kwamba uchawi wa nafasi upo. In hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum, hawa wawili ni wachawi wanataka kukutoeni kwenye nafasi zenu. Musa na Firauni na Harun hawakuwa wachawi, lakini hawa wachawi wa Firauni kwa sababu wanajua kuna uchawi unafanywa mtu anatoka kwenye ardhi yake, mtu unafanywa uchawi unaondoka nyumbani kwako, kuna uchawi wa kupeperushwa kutoka kwenye nafasi, watu wakikuroga wakiona hutoki pale ulipokaa, basi wanakuondoa katika mji ili mradi nafasi usipate. Unaweza kujikuta mtu unajisikia mwenye kuacha kazi tu. Wako watu wangapi leo mtu kakaa anasema ah bwana mimi najisikia kuacha kazi, ama ukifika kazini unasinzia tu unalala tu, wewe ni uchawi ushafanywa uchawi wa nafasi, unaitwa sihiru fadha au sihiru mawaki, uchawi wa nafasi, uchawi wa maeneo. Wewe ushafanya uchawi wa nafasi yako, watu hawataki ukae hapo. Moja katika dalili tumesema panya, tukasema wakiwa wengi katika nyumba, tukasema michanga kurushwa juu ya bati, tukasema wadudu kuwa wengi, tukasema kuumwa na mgongo. Dalili nyingine tunasema ni hii kwamba kuwa unasinzia sinzia ovyo katika sehemu yako ya kazi, umefika wewe unalala tu, hiyo ni katika dalili kwamba una uchawi wa nafasi. Kuna mtu anaitaka hiyo nafasi yako. Na mwingine anaweza kuitaka nafasi, hajaenda kukuroga, lakini ile roho mbaya tu kwamba ah jamaa hapa anafanya, roho mbaya tu inamsababishia hivyo. Unafanyika vipi uchawi huu? Mara nyingi uchawi huu zinachukua athari zako, aidha nyayo yako, umekanyaga mahala mtu anachukua nyayo yako, au anachukua nywele yako, anachukua kucha yako, au nguo yako. Kina mama wenye tabia kwa kuazimana sana nguo, unamwazima shoga yako nguo, kumbe anamtaka mume wako akutoe kwenye nafasi, anakwenda anafanya mambo, basi mume anageuka anaanza kumpenda yeye, au wewe unatoka kwenye ile ndoa. Kwa hivyo vinachukua hivyo vitu, vishachukuliwa, kinachukuliwa kitambaa cheusi. Kile kitambaa cheusi itategemea mtu anataka kwenye nafasi yako ufeli wapi. Kwa mfano mtu anataka uchukiwe na mabosi wako, basi itachukuliwa na yai visa, au watachukuliwa vinyesi vya wanyama wafuatao. Kitachukua kinyesi cha bundi, kitachukua kinyesi cha kunguru, kitachukua kinyesi cha ule mdudu wanamuita nani, nunga yenge sio nani, ule mwenye miba miba hivi, ambao ukimgusa anajifichia kwenye miba. Itachukuliwa kinyesi cha mbwa, itachukua kinyesi cha paka, vinyesi vya wanyama kama saba ambao wenye kuchukiza wasiopendeza wale. Vikichukua hivyo vinyesi, linaandikwa na jina lako. Nikishaandikwa jina lako, yale mayai visa yanakwenda kupasuliwa mahala, halafu kile kitambaa kimefungwa vinyesi na jina lako kinapelekwa makaburini. Kikishapelekwa makaburini, baadaye yule mtu anamuulia, anasema kama vile ili yai linavonuka likipasuka mahala, kila mtu anasikia harufu mbaya, basi ndivyo fulani bin fulani limfunga humu, akienda sehemu yake ya kazi, akienda kwa mume wake, akienda kwa mke wake, akienda ofisini kwake, basi watu wote wanaomzunguka wamuone anatoa harufu za namna hii. Lakini wako watu wanaotolewa kwa nafasi zao kwa kupewa maradhi, wanaumwa mpaka wengine wanakufa. Mkiona ndani kuna mgonjwa kalala muda mrefu, halafu nje akaja bundi akalia au akatua tu, ni ishara kwamba huyo mtu amepigwa sihiri ya nafasi. Watu wengi huwa wanadhani kwamba bundi akija amekuja kuleta uchuo kuua mtu. Watu wengi wanaamini hivyo. Ngoja leo nikwambie ni maana ya bundi. Bundi anapokuja kwenye nyumba ama mnapomwona mtaani, bundi ana tabia ya kunusa harufu ya kinyesi chake kwa mita zaidi ya 1000 kilomita, ama ni mita zaidi ya 1000. Sio sina utaalamu sana wa kilomita na mita, tuzungumzie mita. Kilomita 1000 nadhani ni nyingi sana, tuzungumzie mita ama kilomita, labda kilomita 10 au kilomita 50. Bundi akikaa porini, kwa mfano tuko sisi hapa Dar es Salaam, kuna kinyesi cha bundi kimechukuliwa. Bundi huyu yuko hapa, sisi tuko Mbagara. Mathalan, bundi yupo Kimbiji,
Dar es Salaam au watu wengi waje Kigamboni. Tupige mfano yuko wapi? Yuko Kibaha. Bundi ipo Kibaha. Hapa kuna mtu kafanyiwa sihiri kupitia kinyesi chake, na yule mtu yuko hoi kitandani, ama mtu ana manuksi familia zilewani kumbe mshafanyiwa sihiri, bundi anakuja pale mtaani. Si lazima atue kwenye nyumba, anaweza kutua kwenye nyumba yoyote lakini isiwe usika hiyo, lakini yule bundi kashajiwa hapa eneo hili kinyesi changu kimetumika, kwa bundi anatua pale. Akitua sasa, nyumba mnaanza kusema uchuro, mnaanza kuchanganyikiwa. Hakuleta yeye uchuro, kaja kufata harufu ya kitu chake kakisikia pale, kaja kufuata. Kwa mkimuona bundi mtaani, dalili nyingine kwamba kuna watu wanahitaji nafasi yako, wanahitaji kukuondoa, kuna mgonjwa maututi yuko ndani, ama kuna mtu mambo hayaendi, alafu mtaani ukamuona bundi, ujue bundi kaja kufata hali aliyosikia katumilizwa, kwa sababu kitaja jina, maana yake huyu mtu kaambatanishwa na kile kinyesi cha bundi. Kwa bundi ana huyu nani ambaye kwamba ameambatanishwa na kinyesi changu, kwa bundi anakifuata. Au kupita barabarani kunyewa na kunguru, kunguru akakudondoshea haja katika mazingira yasiyo ya kawaida, umekaa chini ya mti kunguru akakunyea, hizi mistake ni za kawaida. Ama umekaa kwenye nyumba kunguru, lakini unapita barabarani kunguru akaja usawa uliopo akaachia kinyesi kwa kugusa, au kutembea barabarani kunguru akaja kutua kwenye kichwa chako, au akaja kutua mbele yako na kuonyesha hakuogopi, au unapita barabarani ukakutana na paka mweusi akakutolea ukali, yani au wanyama kukutana nao akaonyesha ishara fulani kwako, ni ishara kwamba ndugu yangu tayari umepigwa siri hiyo, na ni siri mbaya sana. Watu wanaacha wake zao, watu wanaacha waume zao, watu wanaondoka kwa nyumba zao hajulikani wameenda wapi. Niko na story moja niimalizie, ambayo nilipewa na mtu wangu wa karibu sana, history kwamba huyu mtu amefanyiwa hizi shughuli. Huyu bwana mkubwa alikuwa na mke wake, alipomuoa yule mwanamke sasa, dada wa huyu mke wake, ni dada huyu mke wake, akawa anamtaka shemeji yake, na mama mzazi wa huyu mke wake bwana ni mama mkwe, sababu bwana mama mzazi alikuwa anatamani bwana amuoe dada mtu. Kwa hiyo mama mzazi na mwanae wakashirikiana kumpiga vita ili yule bwana mkubwa asiweze kuendelea kuishi na huyu mke wake. Yule bwana mkubwa akajua kwamba mimi napigwa vita na mkwe wangu na dada na shemeji yangu. Bwana mkubwa akaenda akazungumza na mkewe, akamwambia, mke wangu, mama yako mzazi pamoja na dada yako wananipiga vita kadha kadha kadha. Mke wake akamwambia, najua kama dada yangu anakutaka na mama yangu mimi ananichukia, wa kumzaa mwenyewe. Na sababu ya mama kumchukia mwanae ni kwa sababu aliambiwa kwamba amtoe kafara katika uchawi, kwa sababu mama alikuwa ni mchawi. Sasa amtoe kafara mtoto huyu, huyu mtoto Mungu kamjalia ana karama zake. Kwa hivyo, kwa sababu ana karama zake, huyu akawa anashindwa, kwa akawa anamuonyesha, anamuona kwamba huyu anamkwamisha kwenye mambo yake, kwa akamchukia. Sasa yule bwana aliyemuoa alikuwa kidogo anajiweza, kwa akaona, kwa nini unapata heri kama hizi, akawa anamchukia. Ndipo akaenda kupiga hiyo sihiri. Walivyoipiga hiyo siri ya kutumia wanyama hawa, kilichofanyika yule bwana akapata maradhi mabaya mno, yani aliparalyze ghafla. Yule bwana akawa amelala kitandani, hawezi kuzungumza, akakaa hospitali muda miezi miwili. Yuko hospitali, hamjui anayetoka, hamjui anayeingia. Huyu mama ambao ni mke wake akastuka, akaona mbona hivi, mpaka madaktari wakamwambia tafuta tiba upande mwingine. Huyu mama sasa akaenda kutafuta watu ambao wameweza kumsaidia, wakalinyamua hilo, wakamsaidia. Huyu bwana akatoka hospitali, akarudi nyumbani, lakini akawa hawezi kuongea. Siku aliyokuja kupata kauli ya kuongea ili asije akatoa siri, wakampiga siri nyingine, wakampeperusha. Hivi ninavyoongea na wewe ni miaka 40. Miaka 40 imepita, huyo mtu hajulikani yuko wapi. Kesi ndo tumepewa sisi, tunapambana katika namna ya kumtafuta, lakini tulivyoona zile taratibu tukajua ni siri imefanyika. Kwa kaacha mtoto, yani mke wake alimwacha, alizaa naye watoto wawili, afa kamwacha mimba moja iko tumboni, kaacha mtoto. Sasa hivi mtoto ameshaolewa na yeye ana mtoto mkubwa, hajulikani alipo. Ni siri mbaya ikikupata.
Sasa nini utafanya? Namna ya kufanya, fanya hivi. Kwanza kabisa, nenda katika kama unapika kutumia majiko ya mkaa ama majiko ya kuni. Wala ambao unapikia magesi na umeme, mtanisamehe tena. Tunataka tuzungumze kiasili zaidi. Utachukua jivu au wewe hata kama uko nje, fanya utaratibu, tafuta vikunikuni, sikio viwashewashe pale, tafuta upate jivu. Lile jivu ukishalipata, tafuta na mayai. So usitafute mayai viza, tafuta yai zima, sio viza. Ukishapata hiyo, tafuta nazi. Tafuta nazi, ile nazi utaipasua, utaikuna. Ukishaikuna, utaichuja. Utatafuta lile tui la nazi, utachukua na yale majivu, utachanganya na lile tui la nazi, majivu na tui la nazi, kisha utachukua lile yai, utalipasua, utatoa kile kiini, utapata ile rojo rojo la yai ile, upate hata matone, sio mengi sababu katika matumizi zitakukera kidogo. Tia kidogo tu kama matone mawili matatu ya ile ulemba la yai, kile kiini kitoe. Utachanganya majivu, utachanganya hilo yai, utachanganya na tui la nazi. Kisha utatafuta na mafuta ya basoda au mafuta ya zaituni, utatia kidogo, halafu kimaliza hapo utajipaka. Hakikisha dawa kila siku unaitengeneza mpya, angalau dawa inaweza kukaa siku tatu kwa sababu unatakiwa utumie ndani ya siku 21 utakuwa unajipaka. Kabla ya kujipaka utasoma alam na sharah, utazisoma mara 313, utasoma alamtara mara 100, utasoma na surati Taha mara 1. Kwa utasoma alam nashrah mara 313, utasoma alamtara mara 100, utasoma surati Taha mara 1. Sasa basi, kama hali ni mbaya sana, tafuta mishumaa rangi nyeusi. Tafuta mishumaa rangi nyeusi, washa ile mishumaa iwe mitano. Utawasha, utaweka vimitatu hapa, miwili utaweka miwili nyuma, miwili pembeni, mmoja mbele, alafu utakaa kati. Kwa hiyo mishumaa itakuwa imekuzunguka, miwili utaweka nyuma yako, alafu miwili, mmoja utaweka upande huu na mmoja upande huu, alafu mmoja utaweka mbele unaponyoshia miguu, utakaa katikati, ndio utasoma hizi sura ambazo nimekuambia. Utakuwa unasomea ile dawa niliyokuelekeza. Ukimaliza hapo utajipaka. Hii ni dawa nimeeleza ili mtu akafanya nyumbani. Lakini ziko dawa professional sasa ambazo zinapatikana porini, kina pakanga, kina mkata kesi, mvunja kesi, batinuksi, ziko dawa kadha wa kadha zinapatikana huko maporini, tunazichukua hizo, tunazitengeza, unazitumia, hayo maradhi bye bye, na nafasi yako hawezi kukaa mtu. Na wallahi siri ya dawa, wallahi nakwambia siri ya dawa, ukishajipaka, endapo kuna mtu ambaye kiti chako mawili anaparalyze au anaondoka vile alivyokusudia, yeye mwenyewe ndo ataondoka, aidha atahama ama ataparalyze ama atapata matatizo makubwa sana. Hii leo nimetaka kukupeni faida ya namna ya kulinda nafasi yako. Linda nafasi, ndugu yangu, ni nafasi ya adimu hizo, asudfatu la tatakarari, wanasema opportunity never come twice, yani bahati hairudi mara mbili. Kwa madamu na nafasi, ilinde nafasi yako. Acha kufanya mambo yote ya kinyume na hiyo nafasi uliopewa, fanya kama ulivyoaminiwa, alafu ilinde kwa kufanya tibai. Uzuri wa tibai ukifanya, sio tu itaondoa matatizo ambayo tayari umeyapata, bali itakuwekea na kinga, kama kuna mtu atakutoa kwenye nafasi yako, basi utabaki kuwa salama. Baada ya kusema haya, niseme akhikum, mimi ni ndugu yenu Sheikh Abul Qasim Dhaifu na ni mtumishi wenu, niko napatikana Mbagara Kizuiani, ndo kwenye ofisi yetu. Kwa mawasiliano yetu, namba zetu za simu zinapita hapo chini, utatupigia WhatsApp, utatafuta kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ili tuweze kuzungumza. Tarehe 31 mwezi wa 12, tukio kubwa la jamvi la Suleiman, tunakwenda kutandika jamvi. Ni dua kubwa ambayo tungependa watu wajiunge na ulete familia yako. Kama uko nje pia unatakiwa usikilize matangazo yetu kila siku yatakayokuwa nakujia, mara tu yatakapokuja usikilize ili uweze kujiunga na dua kubwa. Lakini siku ya Jumapili ya tarehe 31 mwezi huu wa 9 sasa tulionao, kesho kutwa, tunafanya dua hapa ofisini kwetu ya Nurun ala Nur.
dua ya kuwasha nuru. Ukitaka kujua dua hii faida zake, fuatilia katika klipu yangu hapa niliyoitoa, inaitwa vipi utawasha nuru yako. Itafute klipu hiyo, utaona namna ya kuwasha nuru ya mwili wako. Walafu aminkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.